So my name is Mom, and we used to be neighbors with Angel, and my mom and her mom are friends, so like we are also friends. And so Angel, I'd like to tell you that even when you go to Utawala Academy, may you continue working hard as you used to work hard in this school, and we pray all of the best for you, and may you go, and when you bond up with the others, may you just be good as you were in this school. Thank you. Mjeni ya njoo kwa heri sasa, goodbye everyone. Bye. Na utaambia aje? Ambie kitu, ambie kitu, ambie kitu, ambie kitu, ambie kitu. Njoo ambie kitu kwa maisha. Ndio natokea your friends kwa pamoja bado tutakutana tena. Mungu Nyakuru is home. Mama tu wako hapo. Haya, waelezee tu. Kwani ndiye alikuwa mdogo? The highest level, and she'll work well in the future for the betterment of our country. Thanks a lot. To the students, Mambieni, Kwaheri, anything. Who is the best friend? Anybody that represents students? I have. We pray that you may have a nice time there, and if you may, you may come here. We'll still be here, and we'll always love you, and we'll always be there with you anywhere you go. Just know this is your home. Na coffee. Love you. Best friend here. Utawala Academy. Hata utaenda, si ndio? How are you, sir? I'm good. I'm going to go to the house. Oh, don't make a good word. Where's that? I'm going to go to the hospital.
Jibu swali. Jibu swali. Wambi unaenda shule gani? Your friends, waeleze tu. Acha mic ikae hapo. Kaambia all my friends na classmates. Waeleze. My name is Angel. And I'm telling my friends, I love you so much. We'll meet again. We'll meet you when I go to Utawara Academy. Ambia ukifunga utakuja. Eh. Ndio nakuambia aje hiyo. Kidogo tata kwenye how she was. Mpambe tu kidogo. Alafu you wish her well. Nataka kukutana jina ya shule yako. Exactly. Ukitengeneza pia jina ya shule nyumbani. Sawa. So, haya sasa tueleze na pia unaweza mention iko wapi shule. Haya sawa, we are ready. Okay. Geoffrey, I'm teacher here. I'm the head teacher of Bright Future Academy. Pole kidogo ticha sauti yako iko chini. Sauti iko chini. Sauti iko chini. Ile sauti ya pale. Ila pale. Sio ngangi sana. Haya sawa basi, anza tena. Okay. Teacher Jeff, head teacher Bright Future Academy. We are located in Bahati, Nakuru County, and Princess Ejo was our pupil. She was a good pupil. Now, as she goes to Utawala Academy, we wish her well in her academics. And tungeomba legeji pia kuja hapa Bright Future atusalimie pia sisi. We wish her well and God bless you. And God bless Jesus. I am Vilma Akal. I am from Bright Future. I'm the head girl of the school. Princess Angel used to be our student. She was in grade 5. She was doing well, she was a good student, she was disciplined, and she was honest. Also she had good morals. And Princess Angel, we wish you well in Utawala Academy. May God bless you and may God help you in academics. Thank you. Happy makofi ya Angel. Evans. My name is Evans, the head of Bright Future Academy. It is my great gratitude to wish Angel success in Utawala Academy. May she prosper. Secondly, I'd like to tell other learners, just like Inju has used her talent well, they utilize their time, they use their talents well, so that they may prosper in the future. Thank you. Maybe you can tell us, you are giving the transfer letter to the parents. You have released her. Nini, it's okay to bila Mike. Nini, bila just Mike. Like Nini, Angel, Mama na Mama Father. So you receive a handshake as you receive your transfer. Sorry? Oh, Mzazi, by the way, Mzazi. Mzazi anakaa nyuma sana. Tungia hapa Mzazi. Angeli Karioki, mimi ndiyo mama ya Princess Angel. Na we are happy tuko hapa leo na watoto wa Bright Future Precious Academy. Nimekuja ku transfer Angel from Bright Future to Utawala Academy. Nimeshukuru sana tangu baby class. Angel amesoma vizuri na hii shule ni mzuri sana. Juu right now Angel anaongea kizungu yote. Hakuna kitu ajui na courageous. Hii shule watoto wote wanakuwa na courage. Atungeomba hata DP atembelea hii shule aone kwenye Angel alitoka. Na tumeshukuru sana.
watoto wa Bright Future na walimu. Tunasema ni asante. Na tuko na furaha sana nikijua kitoka shule tu tutoka akiwa mbaya, tumetoka na furaha. Na ndio maana tumesema turudi turudishe shukrani. Baki salama na tumeshukuru. Hand over mimi. Ningeza mama hapo kando na mama hapo. Kando nimpatiwe transfer. Like to release. Nini? Tusonge tu pale ndio tushike hiyo audio yake hiyo transfer letter. Okay. So introduce what you're about to read. That's it. Okay. This is the transfer letter from Bright Future Academy to Utawala Academy, and I would like to release this young girl and this young princess to Utawala Academy, and this is the transfer. I won't hand it over to Mama Princess. Mama Kofi. Thank you. Huyu anaitwa Princess Angel, anaitwa Martin. Martin amesomea hapa. Yes. Unamjua? Yes. Huyu ndio mamake. Wacheni niwaambie kitu ya kwanza. Mungu hulipa bidii na unyenyekevu. Huyu msichana saizi anastahili kuwa hapa na bodyguard, security. The same hapa anastahili kuwa na President Ruto akiwa security yake kwa kazi. Nataka kujua the reason why. Angel alianza kukalili shahidi. Kwa twende. Hata kwanza hajakalili shahidi moja hata tusikie. Tunasikia tu mashahidi moja. Moja hata wasikie. Moja tusikie. Microphone iko. Rais wangu, Daktari William Samoei Ruto. Kipenzi chake. Niko hapa kukushukuru kwa neno lako. Walisema hutakuwa kwenye debe. Ona sasa. Na kumbe baada ya dhiki ni faraja. Nidhani siku moja nitakuona nikubusu, lakini nishindwa kukuona. Nikaamua kukukabidhia shahidi. Nikikuuliza ya kwamba umeamini Wakenya sisi ni maguru. Makofi. Enzo, ndio wasalimie. Nani anataka kusalimiwa na mwenye anaenda kwa president? Simweke mkono hapo mnasalimiwa na. Ndio wasalimia na ongelesha kitabu. Salimia na usalimia wali. Waambie tu, waambie kitu. Teachers, enjoy. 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 Sawa. Tell them. Thank you my friends and my those who learn together. And I will miss and I will remember you. And I will tell you love to come and say hi to you. Makofi. How will you tell your teachers? I love you my teachers because you learn me there.
and I will say thank you for that. Thank you. We wish you well. We wish you well. God bless you, and you will go far. You will go far. We wish you well. Amekuwa hapo, asanti sana kwa hii shule. Kitu ya kwanza imekuwa kiwanacha. Unaona mtoto mnaona hapa sasa? Atakuwa kikaa meza moja na Deputy President of Kenya. His Excellency Rigathi Gachagua. Nafurahia hivyo? Yes. Unataka alete Rigathi Gachagua hapa? Yes. Sasa, nani mtatia bidii? Yes. Angalia mtoto, amekuwa kijituma. Unaangalia hivyo? Yes. So kila mtu aangalie talent yake. Amekuwa hapo mheshimiwa Kimani Ngonjiri jana akapeleka na mama. On the year 2021 akaanza na the current president. Alikuwa anamfuata kwa kampeni zake akitoa shairi. Alikadiri shairi. Kimani Ngonjiri akamshika mkono wakati wa kampeni. Alianza naye tukienda graduation anaenda naye. By good luck on Sunday kulikuwa na kongamano la makanisa hapa na Nakuru Boys. Mlishuhudia haya? Huyu msichana ndiye alikalili shairi la uwiano mbele ya president. Akapata appointment. Jana akapelekwa kwa Deputy President Rigathi Gachagua. Haya. Simsikize kwa mbele yenu ni Princess Angel. Tayari kuwakaribia shairi. Belle and you need Princess Angel. Tayari kuwakaribia shahidi lenye mada rais wangu na kipenzi. Rais wangu Daktari William Samoei. Rais wangu, Daktari William Samoei Ruto, kipenzi cha Kenya, niko hapa kushukuru kwa mema unayoifanya. Walisema hutakuwa kwenye debe, ona sasa, ona, kumbe baada ya dhiki, ni faraja. Nidhani siku moja nitakuona nikubusu, lakini nishindwe kukuona, nikaamua kukaribia shairi hii. Nikikuuliza ya kwamba, umeamini wa Kenya sisi ya tupanguingui? Nilikuambia dua mwaka uliopita wa 2022. Mungu Maulana akasikia dua zangu. Sasa tuasherehekee ushindi. Sifa zote kwa Mungu kwa kukutunuka fanaka hii. Uchumi wetu wa Kenya, umeimalika kisawa sawa. Ndio maana tulikuaminia kwa kuwa wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Ninashukuru nikisema hatimaye Ruto yuko ndani ya State House. Nisisahau mashujaa wako waliokushika mkono ukiunda chama chetu cha UDA. Kama vile our Deputy President of the Republic of Kenya, Jeffrey Rigathi Gachagua, aka Ruto, Direcho Ruto, mama wa taifa. Wana Sanko, wana Sudi.